Watu 19 wameuawa katika shambulizi la Israel huko Gaza. Kulingana na wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas, imedai kwamba watu 19 wameuawa katika shambulizi la Israel huko Gaza. Shambulizi hilo lililoharibu eneo ndani ya kanda iliyotengwa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu, hasa kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao, imeharibiwa. Jeshi la Israel limesema lilikuwa likishambulia wahalifu wa Hamas wanaofanya kazi katika eneo hilo. Kanda ya Mausat ya kibinadamu iko kusini magharibi mwa Gaza na inapungua kwa kasi kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel. Kulingana na Umoja wa Mataifa, sasa inajumuisha umbali wa maili mraba 16 tu. Satelaiti ya eneo la shambulizi linalojazwa na mahema linaonyesha kwa karibu. Watu walitafuta waokoaji katika eneo ambalo watu walikimbilia ili kuishi. Eneo la Mausat lililogongwa na mashambulizi ya angani ya Israel usiku uliopita ulitengeneza maafa makubwa. Eneo hili lilikuwa na mahema ya familia zilizokimbia waliolala kwenye mahema na kuamka katika hali hii. Hata waliokufa wanaonekana kuwa wamesimama bila uhai asubuhi hii. Baada ya miezi 11 ya vita, hali imekuwa ngumu kutazama na kuepukika. Wanaoishi wanasema hawakuwa na onyo kabla ya mashambulizi ya angani yaliyokuwa yamezimika na familia na kuwasha mahema. Wafanyakazi wa hospitali ya uwanja wa Uingereza walisema vipande vya shrapnel vilivunjwa na mahema hayo. Hakuna wapiganaji hapa na hakuna mwanaume mmoja anayeweza kukimbia mashambulizi haya. Ni watu wanaokimbia tu. Hizi ndio roketi wanazotupa kwa watoto. Walikuwa watoto wake 7 kutoka kwenye kifusi. Tuliamka na kuona mchanga na moto pekee. Watoto wangu walikuwa wakipiga kelele, mama huyo alisema. Sikuweza kusema kama walikuwa hai ama wafu. Nilimshika mtoto wangu wa miezi 2 nikidhani alikuwa amekufa. Amejaa mchanga. Shukrani kwa Mungu alikuwa hai. Jeshi la Israel limesema lilitumia silaha maalum kulenga makanda watatu wa Hamas walihusika moja kwa moja katika mashambulizi ya Oktoba 7. Hadi sasa haijathibitishwa ikiwa wao ni miongoni mwa walioathirika, lakini madaktari wanasema wanawake na watoto wamekufa. Leo walifunika mtoto wa miaka 3 Allen kwenye shuka la plastiki kwa ajili ya mazishi. Mama yake na shangazi zake walikuwa wakiomboleza chini. Israel imevurumisha mabomu katika kanda ya Mausat mara kadhaa kabla ikiamua Hamas kwa kutumia eneo hilo kama kivuli, na kutia mashaka ikiwa tathmini hiyo yenye huzuni inakiuka sheria za kimataifa. Thank you.
Thank you.